Karibuni wapenzi watazamaji wetu pale popote mlipo. Leo hii tupo hapa katika ofisi za ubalozi wetu zilizopo jijini London nchini Uingereza. Basi hivi leo tumepata fursa ya pekee ambapo ubalozi wetu umeandaa ziara maalum ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Mizengo Pinda ili kuja kuongea na Watanzania, kuwaeleza nini hasa Tanzania kinachoendelea, changamoto gani tumezipata, kuna maendeleo gani, ni vitu gani ambavyo Watanzania sasa hizi wanatakiwa kujua ili kuweza kusaidia kuleta maendeleo ya nchi yetu. Watanzania kutoka katika vitongoji mbalimbali wajitokeza kwa wingi kabisa na kuja kumsikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu aliambatana na mkewe Mama Tunu Pinda ambao kwa pamoja walipokelewa rasmi na Mheshimiwa balozi wetu hapa nchini Uingereza Peter Kalage, naye aliweza kumtambulisha kwa maofisa mbalimbali na wafanyakazi katika ubalozi wetu wa hapa jijini London. Kabla kwenda kutana na Watanzania, Mheshimiwa balozi na Mheshimiwa Waziri Mkuu walipata fursa ya kuweza kubadilishana mawazo, ambapo Waziri Mkuu alipata muda kuangalia kitabu cha wageni na kuweka sahihi kama ilivyokuwa desturi na utamaduni wa ubalozi wetu. Basi hebu tusikilize nini sasa kilichosemwa katika siku hii. Karibuni sana. Sasa tulichofanya ili tuweze kwenda vizuri, tukaona kwamba tulikuwa tuna mipango, lakini ad hoc. Haikuwa imepangwa hivyo kwa utaratibu ambao mnauona mahususi. Kwa hiyo rais akaona turejeshe ule utaratibu wa tume ya mipango. Tume imeundwa ile na Dr. Mpango anajina fanya. Dr. Mpango ndio mtendaji mkuu wa tume ya mipango. Hiyo na kachimu pale kazuri, lakini bado tunakajenga na kenyewe kwa sababu bado sikakuwa sana. Lakini ndio ningekucho mpaka sasa. Kwa hiyo umetuandalia mpango mrefu wa maendeleo wa miaka 15, lakini tume subdivide into 5 years. Tukasema tusiwe walafi. Tuchague maeneo machache tuyasimamie through a budget process. Kwa tukakubaliana hilo. Kwa ukienda kwenye ile mpango kulikuwa tumesema kwanza miundombinu. Tuipo priority namba 1. Sasa miundombinu ni nishati, barabara, bandari, uwanja, ndege, reli, masuala ya sayansi na teknolojia, yote hasi tumeweka kwenye kipaumbele cha kwanza. Cha pili ikaja kilimo kwa tafsiri ile pana iliyosema. Tatu tukaja na viwanda, maendeleo ya viwanda, na kwa sehemu kubwa hapa viwanda vingi tunavyoviota ni vile vya processing industries ambapo tunataka vitumie rasilimali inayotokana na wakulima na wafugaji na wavuvi. Hivyo ndio tujaribu kuviendeleza zaidi. And then ndio tukaja kwenye eneo la nne la maji safi na taka, kwa sababu ni crucial kwa kweli kwetu. Hili enda zaidi, mambo mengine yote yanakwenda vizuri, lakini kija kwenye maji taka. Na mwisho tukasema ni maendeleo ya rasilimali ya rasilimali watu, human resources. Kwa hiyo tukachagua kipaumbele vitano. Si kwamba maeneo mengine hatutayafanyia kazi, hapana, lakini tumesema kwenye budget process na katika utafutaji wa finances, huu ndio uwe mpangilio wetu. Lakini kwa kweli tungelipenda resources nyingi zaidi zijikite kwenye maeneo hayo matano. Na utaona kwenye budget ya safari tuko busy kweli kweli na nishati, busy na bandari, busy sana na masuala ya sayansi na teknolojia. Alafu kwa sehemu kubwa viwanda hivyo ambavyo umesema baba navyo itabidi kuvijikita kwa nguvu sana. Sasa kwa nini? Well, obvious reason, wengine wachumi, kwa hiyo unajua kwa nini tumekazania eneo hili la miundombinu, sababu ni muhimu sana. Sasa katika breakdown yetu ya what we want to do, kwa mfano kwenye nishati,
tumesema tunataka, maana sasa hivi on the average megawatt tunazo pata pale Tanzania just about 600 kabisa, na ndio maana kelele nyingi kidogo, 600 kidogo sana. Uwezo wetu ambao tulidhani leo building capacity kubwa, lakini kutokana na sababu mbalimbali we cannot get that much, ama maji hakuna, ama hiki hakuna, au mitambo imechoka. Na kwa hiyo effectively it's about 600 megawatts. Hasa tumesema hapana, sisi tunataka ndani ya kipindi hiki cha miaka mitano hii tufike mpaka 2780, na tumejipanga na tunaamini tutaweza. Tukifika pale angalau kidogo tunaweza tukasema na umeme kidogo wa kutosha, na unaweza kusaidia sana katika kukuza uchumi. Tunapanua bandari ya Dar es Salaam ili iweze kujibu matatizo mengi yaliyopo pale, lakini tumeona kupanua pale peke yake maana pale ni gati 13 na 14 bado we not be able to solve the problem. Kwa hiyo tumeamua kujenga bandari mpya Bagamoyo pale, okay, ambayo itakuwa ni model na financing tayari tumeshapata, na mkandarasi ameshapatikana. So tutaka tuone namna ya kushift baada na ambayo iko pale lopsided hivi tuweze kuihamishia pale pale, tutabaki tuna deal na mambo fan plan, lakini eneo lile tulitaka sasa ndio litusaidie zaidi kwenye hilo eneo la kuimarisha bandari zetu na kuweza kufanya vizuri zaidi, ibidi kukompiti hata na Kenya, maana lazima mtazame jirani yako kile kazana na unakazana zaidi. Kwa tunaamini na sisi tutaweza kujenga hiyo kitu vizuri sana. Reli ya kati tunaimarisha, meshaanza karabati hapa na pale, na hivyo kweli tulichonacho sisi kichwani pale ni kujenga kupokea ile reli. Na feasibility study tulishafanya, tukaja kwenye detail design study tukakamilisha. Na hiyo sasa hivi tunaendelea kutafuta financing na watu wajitokeza, hopefully tuta manage. Lakini lengo letu ni ile central corridor yote, kuna jachi kwenda Mwanza, unaingia Isaka, tunakwenda mpaka Burundi kwa majirani zetu. Kwa hiyo ndio ndoto ambayo tunaifanya pale. Barabara nalo tumeona tu iko mgumu mkubwa, tazieleza baadaye kidogo. Mkongo wa taifa ule na wenyewe sasa tumepokea kwa sababu tunafanya kazi, naweza nikasema sisi wenzetu kule mbali unaona tunajitahidi sana. So karibu tumeshafikia mikoa yote, tumeunganisha karibu nchi zote za jirani, na wameshaanza kutumia. Kwa hiyo we are getting a bit of some money out of the use of the mkongo wa taifa kutoka Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Kusini. Kwa hiyo lakini jingine kubwa ambalo tunajaribu kufanya sasa ni matumizi makubwa ya special economic zones, kwa sababu tumeona pengine hii wenzetu wameitumia sasa China, na sisi tunaamini inaweza kutusaidia sana. Na mwisho ni jitihada zetu za kutaka kuzalisha mbolea sisi wenyewe pale ndani. Tumeona bila mbolea ni uongo, kilimo hakieni. Kwa tumeona tukabilia na hilo tuweza kuifanya vizuri. Na mwisho kabisa ni godi ambayo tunataka tuitumie kwa ajili ya kuzalisha mkaa wa mawe. Sasa kwenye eneo hili nako tunadumu basi tuwe tumunga metujalia, ndio maana sema katika fursa tuwe zipata kakari itazieleza kidogo. Kwa kweli we are better placed off kuliko hilo kwa siku za nyuma, labda siku nye tuboronge, lakini kwa kweli kama ni neema unafikiri tumejaliwa. So kwa hiyo kwenye mpango wa maendeleo wa miaka mitano kwa vipaumbele vyake, ndani ya vipaumbele hivyo kuna maeneo tumeidentify hiyo haya ambayo nimejaribu kuyaainisha moja moja, kwamba tufocus zaidi kwenye maeneo haya kwa sababu nadhani yataweza kutupa nafasi kubwa sana. Reli ya TAZARA nayo tumesema tusiiache hata kidogo. Tumeipa umuhimu mkubwa kwa sababu opportunities ambazo tumeziona kusini, kwa maana ya mkaa na chuma na mkaa wa mawe pale Biganga na Mchuchuma, and then kuna hii gesi ambayo imegundulika pale kusini hasa Mtwara kwenye kina kirefu cha bahari, tuna coal ambayo imepatikana kwa wingi sana Ngaka maeneo ya Ruvuma ya hasa. TAZARA inaonekana ndiyo mkiimarisha itatusaidia sana kufeed katika haya maeneo ambayo tumekuta hatuna ujanja, lazima tutafute namna ya kuingiza kiungo cha reli kutoka kwenye maeneo ya mkaa wa mawe
na maeneo mengine ya chuma kuja kwenye korido hii ya Tazara. Sasa bahati nzuri kwa upande wa Mchuchuma hala angalau tunaweza tukasema comfortable kwa sababu tayari tuna mtu ambaye tumesha identify. Lengo ni reli na tunatazama reli ile namna tukaviunganisha na poti ya Mtwara. Reli tunaona tuipe nafasi zaidi kwa sababu kuna maeneo mengine hatuna namna isipokuwa kuunganisha kwa reli. Sasa hivi tuna plan reli mpya Tanga Arusha Msoma mpaka Kampala na tunazo sababu nzuri pale. Ya kwa sababu Tanga ni bandari muhimu sana. Na tumeona tuitumie ile kusaidia kwa ajili ya kupitisha mizigo hatimaye mpaka Kampala. Kwa sababu Kampala wamekubali kwa sababu kwamba tayari kuweka ile meli la kubebea mizigo lile ambalo ilikuwa inataka meli na ferry between Kampala na Msoma. Sasa kiungo chake tumeona kiwe ni bandari ya Tanga. Kwa sisi tumeona ile reli itatusaidia sana kuimarisha ile eneo. Kwa hiyo tumeona huu mradi na wenyewe tunachukua tayari. Kwa hiyo tumeshaingia na mikataba tayari kwenye Uganda na sisi na jitihada sasa za ujenzi wa ile reli zinaendelea vizuri. Upande wa Dar es Salaam pale katika bandari wote mnakajua, maana wakati ile mnaagiza vitu mnajua kero mnayoipata kufika kwenye bandari ya Dar es Salaam. Lakini tatizo letu kubwa ni nini? Letu kubwa pale ni kwamba ile eneo kwa ajili ya meli za mizigo halitoshi, dogo sana. Sasa mkitaka tufaulu pale, lazima tutafute namna ya kuongeza ile eneo na tuongeze kina zaidi kwenye bahari ili meli zingine ziweze kuingia kwa raha, tuweze kupanga meli nyingi zaidi kidogo ili tuweze kuhakikisha kwamba mizigo mingi zaidi inapata fursa pale ya kuhudumiwa vizuri. Kwa hiyo tunataka kuipuuza bandari ya Dar es Salaam kwa sababu tutataka kujenga bandari ya Bagamoyo. Pana tumeona bado itaendelea kuwa ni kiungo muhimu sana. Kwa na sisi tumeona ile tuifanye hasa tungekuwa tumeanza. Ili kubunge letu kali kweli. Kwenda na gati 13 na 14 ile tukapata na Mswahili akaleta na estimates zake, tukatamba kwamba sasa tunaanza bunge ile sababu ya kidogo. Umesema dola ngapi? Sema dola 500 na kitu ile sasa. Eh? Haiwezika. Nyingi sana. Wizu. Au ufisada tu ukubali. Sasa tufanyeje? Kabidi na tukakaa pale, tukaambia sasa muende mkajiridhishe kwa mara nyingine. Whether kweli gharama hizo ni justified au hapana. Kwa hiyo tukastoa kidogo pale, kabidi tukurudi tena kwa tata independent consultant, tufanye ile kazi. Basi tunaamini tukirudi sasa tutakuwa na majibu mazuri zaidi. Kwa hiyo hofu ilikuwa ni kwamba tu. Lakini sababu yetu ilikuwa ni kama kawaida. Unajua kwenye mambo haya usipofika mahali mkamiliana tabu. Pale wizara walianza wenyewe kutofautiana. Mmoja anamuona Mchina Pinda ndiye anafaa kujenga zile gati 13 na 14. Mwingine anamuona huyo hapana. Mimi nafikiri Mchina tunu yule ndio barabara. Lakini wote wako ndani ya wizara hii moja. Sasa nyie watu wizara moja, kwa nini mmedifa? Ndio mashaka yakaanza hapo kwamba kuna mmoja kala huku. Kwa hiyo anang'ang'ana na huyu. Na mwenzake anasema na huyu umekula huku, ndio maana anang'ang'ana na Mchina anaitwa Tunu. Kwa hiyo ilipotoka nje sasa ikawa ni issue kubwa. Kabidi bunge liseme hapana, sasa kama watu wazima mnagombana kuna kitu. Sisi hatuna nani hatukubali. Hebu turidishe. Basi kwa hiyo ndio tukaingia huko. Uliona tena ndio tukaingia hata kwenye mgogoro ule, rafiki yangu aliyokuwa zero uchukuzi wakati ule akawekwa pembeni na katibu kutoka hapo nenda huko na kuchafia. Wewe naibu waziri nenda huko. Sababu ni kweli ilionyesha kwa kwamba jamani hivi kama nyumba ni moja ile ile mnachogombania kitu gani? Fito hata kidogo. Hadi kuna kingine tena. Kwa hiyo tukawa tumechelewa kidogo kwa sababu hiyo. Lakini hili sasa nafikiri tutalimaliza vizuri na tutakwenda.
vizuri. Kwenye mpango wa taifa niligusia kidogo sababu ni component muhimu pale kwenye vipaumbele vyetu. Mpango wa taifa tumeujenga na ni wengi wetu huko mnatumia sana mambo ya mtandao haya. Ni kiungo muhimu sana kwa nchi yote. Sisi wenzetu tunafanikiwa sana kuona kwamba tumeachieve goal ya kuwa na mpango wa taifa. Sasa tunachokiona sasa kwa taifa national and international fiber optic. Hiyo ile kitu tumeifanya vizuri na upande wa Zanzibar tumeshaunganisha, kwa tumeunganisha Tanga kuingia Pemba na sasa tunapeleka ule mwingine kwenda kuingia Zanzibar kwa kumaliza tatizo la Zanzibar. Mikoa huku na ndani tunaweza kusema mikoa yote almost connected na ndani kubakiza mikoa kama sita tu hivi ambayo tutakuwa tumemaliza. Baada ya pale tunajikita kwenye wilaya na kufikisha mpaka kwenye wilaya, na bahati nzuri kwenye lending institutions nyingi tayari tumeshafikisha ile huduma. Kwa hiyo wengi pale utaona kidogo itawasaidia sana kwenye eneo hili na kwenye cross border. Kama nilivyosema, karibu nchi nyingi tumeshakuwa connected. Of course ilikuwa bidi tufanye kazi ya ziada, sababu Kenya ilitaka sana hiyo kitu. Unajua ukiwahi mwenzio basi mambo yanakunyokea, na sisi tukasema turudi nyuma. Kwa hiyo tukawahi wote wale, kwa sisi ndio tunakuwa connectors wao kwenye nchi zote hizo tisa. Kwa hiyo tunafikiri tutakwenda vizuri sana. Na wateja hatuna tabu sana kwenye mpango wa taifa, sababu makampuni karibu ya simu yote ya TTC, Zantel, Tigo, na wengine wameanza kuuza Infinity na nani, wote wameshaunganika hapa kwa sababu hawana namna nyingine isipokuwa kuungana kwenye ule, kwa sababu inapunguza sana gharama za uendeshaji. Kwa tunafikiri itatusaidia sana, na tumeanza kuona tayari faida za kuwepo kwa mpango wa taifa tayari, kwa sababu gharama tunaanza kuona sasa zinaanza kuteremka hasa kwenye simu. Maana zamani ilibidi mpaka mtumie mitandao ya satellite yale very expensive. Kwa sasa hivi kidogo tunadhani ushindaji utakuwa ni mzuri zaidi. Lakini tunadhani vile vile, maana zamani ilikuwa uvi nani kafanya nini, sasa kwa sababu mpango huu ni mali ya taifa. Ni kama vile tunapotengeneza reli, kama tunapotengeneza bandari. Kwa hiyo sisi watumiaji wote tutawadhibiti, kwa sababu sisi ndio wasimamizi wa ule mpango wa taifa. Nafikiri itatusaidia sana. Mungu ibariki Tanzania, tumesha uhuru.